Nairobi. Aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi Eunice Akinyi Kulundu amekuwa akiugua kwa zaidi ya miaka mitatu nyumbani kwao katika kijiji cha Namanze huko eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma. Hii ni baada ya kumwagiwa asidi na mchumbake. Kisa hicho kilimsababishia kupofuka na kumwacha na makovu. Miaka mitatu baadaye, mhusika angali huru baada ya kesi hiyo kuendelea kujikokota katika mahakama ya Eldoret. Willy Lusigi anasimulia kisa hicho cha kuogofya. Hujafa hujaumbika. Eunice Akinyi hakuzaliwa bila uwezo wa kuona wala hakuwa na makovu yoyote. Sasa maisha yake yamesalia huzuni. Mamake ndiye mwelekezi wake, maana alipofuka macho yake yote mawili na anauguza machungu ambayo si wengi wanaweza kuyastahimili. I'm 35 years old. Alipohitimu kuwa mwalimu wa shule ya msingi mwaka 2009, alianza kufunza katika shule kadhaa. Mwaka 2012 alipata ujauzito na bwana mmoja kwa jina Dickson Adira anayedaiwa kuwa mhusika, akakataa kuwajibikia mimba hiyo. Akadinai, akaniambia you can go your way and make up with the life mwenyewe jishughulikie. Baada ya kujifungua mwaka 2013, aliona heri kujitafutia mkate wake wa kila siku, ndipo alipopata ajira katika shule moja mjini Kitale. Maisha yalipoanza kunyooka, mpenzi wake alianza kumtafuta tena warejelee uhusiano, ila alipokataa akawa na mvizia kisiri. He started threatening me that if he gets me, he will do anything to me. At that time, mimi sikuchukulia ikuwa serious. Siku moja mwaka 2018 alipokuwa anaelekea kutafuta ajira katika eneo la Nandi, alikutana uso kwa uso na jamaa huyo aliyekuwa na mvizia. Akaniambia Eunice unioni. Nikamwambia si nimekuona. Akaniambia can you sign this? Nikamwambia how can I sign something that I have not seen or I have not read? How? Dickson anadaiwa kumwagia usoni asidi aliyokuwa ameibeba, ikamtapakaa Eunice mwili wote. Kani grab la kani mwagia everything hiyo acid. Sasa mimi kupiga nduru watu kukuja. They just rushed me to the hospital. Alikimbizwa hospitalini na wasamaria wema, ila akapoteza macho yote mawili na kupofuka pamoja na sikio moja. Akalazwa kitandani kwa takriban mwaka mmoja katika hospitali ya rufaa ya Kakamega. Almost a week, then I lost my eyesight. I've been sick for almost 3 years. Kwa vidonda, sunaona part masikio paka ikangooka. Kesi yake iliwasilishwa katika mahakama ya Eldoret na mshukiwa kuachiliwa huru kwa dhamana. Sasa imepita miaka mitatu na kesi haijakamilika. Mshukiwa hajajitokeza katika vikao vitatu vilivyopita vya mahakama. 6th April, that's when we had the case. I went there last, but Dick 3 times he had not been appearing in court. In fact, I was seeking at least so that I can have some assistance from these people of human rights. Because the case, the way it is going, they say, we know when justice, when you delay, then justice is not, cannot be reached. Sasa Eunice ameshindwa kufanyiwa upasuaji wa macho, manake kope zote ziko nje. Pia akitarajia kupata msaada wa kusoma wa maandishi ya watu wasiokuwa na uwezo wa kuona kutumia mtambo wa braille ili aendelee na kazi yake. So, mtu yote mwenye anasikia historia yangu anaweza nisaidia. I enrolled for braille. Nisomee braille. Nikishamaliza kusomea braille, naweza kuwa empowered. I can do anything for my son and for myself. Nisionekane burden in the society. Amesalia nyumbani licha ya kukata tamaa ya kuipata haki na ana matumaini ya kurejelea taaluma yake. See again. If at all there is somebody who will be able to take off my eyesight and tell me Eunice you'll see again, I'll be happiest woman in the world. Kisa cha Eunice kinatamausha na pia kinakata maini, lakini la kuumiza zaidi ni kwamba miaka mitatu baadaye bado hajapata haki katika koti. Willy Lusigi, News, kijiji cha Namanze, Bumula.